tuko hapa. Dakika moja huo umefika hapa. Lazima nitaondoka. Eba mambo. Poa. Uko poa? Niko poa. Kama nakufananisha? Nani? Au ndo kunikufananisha? Sio wewe kweli? Kwa dada mmoja anaitwa Sio Veronica? Hapana, mimi naitwa Antusa. Ah, okay. Kwa hiyo binadamu wawili wawili. Kwa dada mmoja anaitwa Veronica. Sio wewe? Hapana, mimi naitwa Antusa. Ah, okay. Samani sana kwa sumbufu. Unaitwa Antusa? Umefanya nini? Mimi. Endelea kuondoka. Hata mbona umekuta mchanga wa nini? Mchanga wa nini? Hiyo sio kazi yako. Kumbe nyinyi mabinti wabaya hivi eh? Mnaonekana wastaarabu, mpo vizuri, kumbe wachawi eh? Mimi sirogeki. Kwa taarifa yako sasa. Tuheshimiane kabisa. Tena usinipandishe hasira zangu. Sasa mchango unapeleka. Tupo mchango unapeleka mchango. Mchango wa nini sasa? Mchango unapeleka wapi? Naenda kusugulia sufuria. Kwa mimi utakanifanya mimi utakonigeuza mimi niwe sufuria yani unisugue, si ndio? Kwa mimi sufuria utakonisugua. Sasa naomba uondoke basi usinitibue. Ondoka. Niache ondoka. Barida, shika simu yako. Mjanja wewe. Simu gani? Si. Mnaweza kamlika simu kama hiyo? Hebu nitokee basi hapa mbele yangu. Hebu kuwa serious. Hii simu si ya kwako hiyo? Mimi hapa wewe si nimekupola sasa hivi hapa simu yako hiyo? Sijapolwa na wala sije kupolwa katika maisha yangu. Na wala siwezi kupolwa. Sina simu kama hiyo. Ah. Hebu kuwa serious bana. Wewe umechukua mchanga kabisa hapo nakuona hapo niambie simu si ya kwako. Dada sikiza bana, shika simu yako bana. Wewe. Hapa nitokee hapa. Nimekuambia sina simu kama hiyo, unanifosi. Sio simu yangu. Sasa kwa nini unasema mimi nafosi au ndio utakunifosi mimi kuangalia simu kama sio cha kwangu? Baby. Yaani bora ulipokuja jamani. Mimi kwa nimekusubiri muda mrefu. Yes, niambie. Poa. Basi shika mzigo wako ndio. Wewe vipi? Chukua basi mzigo wako. Kwani mzigo gani? Mzigo gani? Yaani kitu unachotaka kunifanyia mimi sio cha kiungwana. Umeona blaza? Mimi simu nimemwomba huyu kabisa yani. Na ndio maana nikasema shida yangu mimi imeisha. Nimrudishie simu yake. Mimi kosa langu lipi hapo blaza? Unahitaji uanze kufahamu baby maelezo unayotoa ni sahihi. Huyu ana wazimu. Sijamwazima simu na wala sija yani simjui. Hii simu ni yake. Hii simu ni yake, sema yeye mwenyewe. Ndio anataka kunifanyia mimi vitu vya ajabu, anakuambia atanisugua. Mimi nashangaa ipo kwa blaza mkononi mwake. Shida nini? Jamani, hivi sisi tunafanana? Eh? Simu nyingine hiyo mimi sio ya kwangu. Simu sio yako. Wewe. Blaza naomba mnielewe vizuri jamani. Mimi kama mimi huyu simu mimi mwizi, umeona? Mimi nimempola. Wewe. Ah, yani nimegafilika tu. Sio kama mimi mwizi, umeona blaza? Yani mimi nilikuwa napita njia. Mimi nikamfananisha huyu nikamwambia hebu nione niangalie simu yako kuna mtu atakanimpigie. Hata mimi baada ya kusema kama kuna mtu atakanimpigie, huyu sasa akasema simu kanisusia yani kwamba mimi wakati mimi nimemuomba tu kwa sababu kuna mtu mimi kwenda kumtafuta, umeona? Nilipo muomba simu nikasema nataka kumpigia Omari. Sasa mimi sasa huyu mimi ukiendelea kusikiza huu tumbo hapa. Sasa tunachaje simu? Hata mchanga basi tupa kwanza mchanga basi. Nani blaza mimi wewe kashikilia mchanga. Nani? Oya blaza. Blaza. Blaza usinisumbue bana. Wewe. Sasa simu si yako ni blaza. Bana usinisumbue bana.
Blaza, mimi naomba unisamehe ndugu yangu. Mimi naomba unisamehe kaka, umenielewa? Yaani mimi nilijua wewe ni kipofu. Umeona bana? Ulijua mimi ni kipofu. Umeona, kumbe mwanangu wewe sio kipofu. Da. Sasa noma. Ah, hiyo sasa sio mwanangu. Mzigo wako huo hapa, mimi na zako yote ninazo. Sio mwana ulivyonikimbiza hapa sijapita sehemu yoyote yani. Sio kesi, mzigo wako huo hapa. Angalia boya wewe. Najua ndugu yangu. Mzigo wako huo hapa. Hizi hapo ile zako kaka. Nisamehe bana. Da. Sisi watu wana mume. Tupo kwenye harakati za kutafuta. Dar es Salaam maisha magumu. Poa ndugu yangu. Da. Saluti baba. Kwa ni maisha magumu. Kwa wale msionijua, naitwa Malima. Na kuomba kwa dhati kabisa kufuatilia chaneli yangu ya Malima DTV ili uweze kuenjoy klipu kali zenye kukufurahisha wewe pamoja na marafiki zako. Lakini pia usisahau kusubscribe chaneli yetu, lakini pia usisahau kucomment na kushare kwa marafiki zako. Bila wewe sio sisi. Sisi tunakutegemea wewe kwa sababu wewe ndio mdau wetu mkubwa katika kazi zetu ambazo tunazifanya. Na kila wiki tutakuwa tunapitia comment na kuzijibu moja kwa moja. Tunakuomba sana kwa dhati kabisa ujaribu kusubscribe channel yetu. Asante sana.